watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi. Tibu tawala nae anaselebuka kuonesha mambo sio mabaya kabisa, lakini yote ni kuonesha jinsi gani serikali ya awamu ya tano inavyowapenda na kuwajali wananchi wake. Safi kabisa. Mheshimiwa mwenyekiti, mafanikio ya mradi kwanza kuweza kupunguza kiwango cha umaskini uliokithiri kwa kuongeza upatikanaji wa mahitaji. Pia imeleta hamasa katika uandikishaji wa watoto shuleni. Lakini sasa baada ya mradi kuingia na ukauna unatoa hizo fursa kugharamia baadhi ya vitu muhimu, kwa hiyo tunaongezea ukubwa la uandikishaji la watoto. Pia kuongezeka katika matumizi ya afya. Maana katika TASA kuna kipengele ambacho tunawashauri kwamba walengwa wajiunge katika mpango wa hii huduma za afya, mfuko wa bima ya afya. Na zaidi ya kama 229,229 zimeweza kujiunga katika mpango huu. Mimi naitwa Monica Katandi Milasa. Ni kaya maskini. Yaani naishukuru sana serikali, namshukuru nani Rais Magufuli kutuletea mpango wa TASA. Kwa kweli mara ya kwanza tumeanza mwaka 2015 mwezi wa 7 kama sikosei. Tukapewa. Nilipopewa na wajukuu watatu, wawili wanasoma. Kwa hiyo natusomesha. Nilipochukua ile ya kwanza nikanunua kila mtoto nikamnunulia uniform mbili. Hadi leo baki nikaanza biashara ndogo ndogo kama ntilie. Basi ndio nikaanza kujenga. Mpaka nimefikia hapo. Yote kabisa, yani nyumba hii ni atasafu kabisa kabisa, hata Mungu anajua. Ni mwanamke na ni mama. Alafu naumwa macho sione. Jamani waheshimiwa wabunge, tukuchangie kidogo kumuongezea nguvu. Tumchangie. Kupitia mfuko huu au chombo hiki kimesaidia kupunguza utoro mashuleni, sababu watoto wanakula wanashiba, ndio maana wanakuja mashuleni. Kupitia chombo hiki kimesaidia wanafunzi kupata sare za shule. Kupitia chombo hiki pia kimesaidia wanafunzi kufaulu vizuri. Pia kupitia chombo hiki vimepunguza vibaka, vimepunguza kuajiliwa watoto wadogo. Pia kupitia chombo hiki kimesaidia wanafunzi kusoma vizuri. Ndugu mgeni rasmi, tungependa utusaidie katika kuongeza kujenga vibweta vya shule yetu, ili ambavyo vitatusaidia katika kujisomea. Ndugu mgeni rasmi, tunawashukuru sababu sasa hivi tunasoma kama watoto wa matajiri. Ndugu mgeni rasmi, wanafunzi wanaosaidiwa na mfuko wa TASA. Ndugu mgeni rasmi, tunao wanafunzi 49 wanaopata msaada kwa mahitaji muhimu kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii TASA. Kidato cha kwanza tunao 18, kidato cha pili 9, kidato cha tatu 9, kidato cha nne wapo 13, ambao
wanalipiwa gharama za masomo kwa mfuko huu. Wamenunuliwa sare, madaftari, kalamu, viatu na matumizi mengine mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, wanafunzi wanufaikao na mfuko huu wamesaidiwa sana kuongeza mahudhurio na kupunguza utoro pamoja na mdondoko, kwa kuwa wanapata mahitaji yao muhimu kupitia mfuko huu. Mwisho. Ndio waziri ninayesimamia shughuli za TASAF. Inapokuja wakati wa bajeti, watu wanaopitisha maombi ya mwanzo kamati. Sasa kamati iliyokuja kwenu leo inaitwa kamati inayohusiana na masuala ya utawala na serikali za mitaa. Wajumbe hawa, mimi ninapoomba hela ya TASAF, watu wa mwanzo kupitia maombi na kusema yako sawa au yako hovyo au rekebisha hapa ni hawa waliopo mbele. Tumeangalia uhawilishaji pale ndani ya kina mama wanagawiwa kiposho kile. Hawa ndio walioidhinisha. Sasa wakishaidhinisha fedha ikitoka, jukumu lao kufuatilia kwamba je, hela iliyotolewa na bunge, iliyotolewa na serikali inatumika vizuri. Ndio safari hii ya leo wamekuja kuangalia, je, sasa simiwi wanafanya vizuri. Tumeona kazi nzuri ambayo sasa tunaifanya hapa kwenu na Likungu. Tumeona madarasa yamejengwa vizuri, kuna ukumbi mkubwa pale chini. Tumeona wanahawisha fedha, wananchi walengwa wanapata fedha taslimu pale tumbani pale. Sasa kazi hii ni nzuri sana TASAF. Niwaombe ndugu zangu wanufaika wa TASAF, tumieni fedha hizi vizuri, msinywe pombe, msitumie ovyo ovyo. Kwa hiyo tumshukuru Rais Magufuli kwa mpango huu mzuri sana aliyoanzisha na anaoendeleza. Kana na kauli mbiu ya rais, hapa kazi tu. Tanzania muhimu kubadilika, kuwa waadilifu, kufanya kazi kwa ufanisi.